Kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Hivyo nawaasa viongozi wenzangu na viongozi wa madhehebu ya dini kuendelea kuhimiza tunu hii ya amani, umoja na mshikamano kwa wananchi wetu ili kuweza kujiletea maendeleo binafsi na taifa letu kwa ujumla, ambapo kila mwananchi anahimizwa kufanya kazi kwa bidii ili kujipatia kipato kama walivyosisitiza waasisi wa muungano wetu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, wakiwa na kauli mbiu ikisema uhuru ni kazi. Kwani ili kuenzi muungano wetu hatunabudi kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea uhuru wa kiuchumi kwa kujitegemea sisi wenyewe. Na hata rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatusisitiza kufanya kazi kwa bidii